inawatumikisha iko ndani yako. Unaweza kuwa unafanya jambo ukafikiri ni jambo la kawaida tu. Sio jambo la kawaida. Kutofanikiwa kwenye maisha yako, hiyo ni laana. Kutofanikiwa tu, hiyo ni laana. Amina. Ni laana. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 16. Litalaniwa mashambani. Litalaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaniwa uingiapo, utalaniwa utokapo. Ninapokuwa naendelea kuongea, mahali popote ulipo nisikiliza. Bye.
unakadiri magonjwa ya watu, unakadiri kichaa cha mtu, ameleta shilingi 1000 yake, anasema Bwana, nimeleta sadaka hii, Bwana kupitia sadaka hii, naomba ukombee familia yangu magonjwa, naomba ukombee familia yangu kichaa, naomba utengeneze ndoa yangu. Wewe unaikati. Na ndiyo hiyo pasoma kanisa la Mungu duniani kote. Isaya 61 anasema, Bwana amenituma kuwafungua waliofungwa na minyororo, Bwana amenituma kukata tamaa za walio
Haleluya. Leo Mungu akusaidie. Bwana akusaidie. Utatoka kwenye vifungo. Watoto wako wataelewe. Magonjwa yatatoweke. Vita vitatoweke. Majaribu yatatoweke. Bwana akasimama juu ya maisha yako. Bwana tusaidie. Haleluya. Amina. Leo ulimwengu umeingiliwa. Ndoa hazitariki. Dhana zimeingia kwenye ndoa. Watu wamegawanyika. Wamejenga chumba kubwa namna hii, lakini wamegawana vyumba. Hakuna ndoa tena. Leo ndoa kwa shangwe, kesho ndoa imeingia mafilifili. Lakini kumbuka ulipoanzisha ndoa yako. Ulianzisha ndoa ya laana. Ulianzisha ndoa yenye shida. Wale ambao mjaoa, Mungu awasaidie sana. Muombeni Mungu sana. Ukikosea kuoa, umekosea maisha yako yote. Maana mwanamke sio kitambaa kama mimi Nigeria wanayoshona hamna. Ndoa ni ndoa, haibadilishi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Alo, haleluya. Haibadilishi. Haibadilishi. Sasa wewe unasema utabadilisha kama vifungo vya shati ni ya kwako kwa Mungu wako. Hebu fikiria. Mama ametoka na mapepo kwake. Baba ametoka na mapepo kwake. Kwenye walipokutana ni kwenye guest. Hivi huyo mtoto atazaliwa mtoto wa aina gani? Mtoto wa Bwana. Mama ameleta miaka yake ya magonjwa kutoka kule. Baba ameleta miaka yake ya magonjwa kutoka kule. Alafu mkaitwa kwenye meleta mkosa kwenye guest ya mtu. Hata wateja wameshindwa kuingia kwa sababu ya nyinyi mliingia wenye laana mlioradiwa. Kuleta kosa ni gesti ya mtu. Hawaingii watu. Wanasema gesti ya hii gesti. Anajitahidi abadilishe mashuka mitanda, anasema hii gesti sio gesti. Sina mwalipo. Ni ukora ni wale mkono wa Bwana kwa juu. Hallelujah. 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 Hallelujah.